wakati huu siku hizi hatuna ikiri ya kusema tunakwenda kutafuta ati kibali ya kufanya mkutano. You do not need a license to hold a public. Nikama kutu nikuwa kule Bomas au Kenya, wengine walipinga sana hii mambo ya ugatuzi, wakasusia, waka walk out, wakaenda Kilifi, wakabadilisha, tukaleta ndizi na chungwa, na chungwa kamayana na ndizi ikaangusha chini, sio? Tunaangusha ndizi chini? Ndizi chini? Tukarudisha na tukaweka gavana. Siweka gavana? Basi gavana mpaka aheshimiwe. Manake yeye amepiga kura na watu mamia maalufu ya mamia, sio? We will condemn in the strongest term possible anybody who is trying to interfere with the authority of Governor Simbarati. Simbarati is an elected leader of the people of Kisii County. For the next 5 years, he has the mandate of the people of Kisii. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Hawa watu wanajaribu kuua. Wakijaribu kuua na bunduki, watakufa na bunduki. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Sasa mimi nimekuja kwa kwanza kusimama in solidarity with Simbarati ana serikali yake, na kusema hii serikali ya ODM Azimio and must be respected by the national government. Pili, nimekuja kuambia nyinyi ati mimi bado sijachaguliwa kule Afrika. Bado sijachaguliwa, bado iko campaign. Nilaona vizuri, hata kama mimi kichaguliwa, kazi hiyo haianzi mpaka mwaka ujao, mwezi wa Februari mwaka ujao. Mwaka hii yote mimi niko na nyinyi tu. Mwaka hii yote mimi niko na nyinyi tu. Nara nikichaguliwa nikienda kule, siwezi kusahau nyinyi. Nitafanya mwaka hiyo 25 hiyo 26 hiyo 27 mkinitaka mimi nipo. Sasa mimi nasema mimi natafuta kura ya watu. Juni nienda kule Kampala kutafuta bwana Museveni kuomba kura yake. Na tutakuwa na Ruto huko. Sasa Ruto nikamwambia, bahati nzuri wewe umefika hapa, tuko pamoja na wewe, nataka kura yenu yote. Wakakubali. Wakakubali ya kwamba wananiunga mkono. Museveni nimesema yeye ndiye atapendekeza jina yangu, na Ruto ataunga mkono. Hapo chini mama Suluhu tayari ameshakubali, amesema ndugu Raila aendelee. Kule Mzumbiji, yule wa Mzumbiji na ile nyusi amekubali. Kule wa Zambia amekubali. Adana Mafosa amekubali. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Sasa yale mbele tulisema, kwanza mimi nataka tukushukuru, shukrani kwenu. Mwaka jana tulivyosema maandamano, maandamano Kisii iliwaka, Kisii iliwaka. Mkapata nishani ya dhahabu, sio? Sasa jamaa wakasema tuongee, tukaunda tume, tukaweka timu kikuwa inaongozwa na Kalonzo Musyoka, yeye kuwa inaongozwa na bwana Ichungwa, inaitwa Nadiko. Wameongea, sisi kuna mambo manne muhimu.